سمعت شيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ليوي من جيا حديث هي رسول صلى الله عليه وسلم توزغمزي تبتفيد سيسي وبتفيد نأمة بكاملها. أنا سمى رسول صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. أنا اليوم نمك ومالياك ونايوك وزوريواك ونصبياك عيلاك ودينياك لكن كمات لكمات ديني يتفتبارك من شيئاك. Mara nyingi sana sisi wanaume tunafikiria hadithi hii fakat iko tarkizi kwa mwanamke tu. Kwa hivyo mwanamume au yoyote yule bomba ana dini hana dini mamishkila himhaji basi mwanamke tu. La. Ndio mara nyingi kuna makali yanasemwa unamkuta mwanamume nje halla halla barra wadakhil ya'lamuhu Allah. Nje ukamwona akapigwa tufani asema barakallah fik, lakini ndani hakuna mtoto anaweza kukaa. Ikapigwa kengele tu, nazungumza kwa heshima na adab, basi mtoto kinaweza kumtoka choo kidogo khauf. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema idha jaakum man tardahu dinahu wa khuluquhu. Sio leo mtu fakat tunamuona shekili yake dini, lakini akhlaq zake vipi? Naizungumza na hadithi ya tatu ilitungonisha mambo yote haya. Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na masahaba radhiyallahu anhum jamia, wakamwambia Rasulullah, imra'a sawama qawama lakin tudhi jiraniha ufi riwaya bilisaniha. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ma fiha khairi ya finnar, mwanamke anafunga ili mpofu yake sunna hizi, anasali qiyam al-layl khatari lakini ulimi wake kama baruti, anatukana watu anaudhi watu khatari. Ni Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mwanamke hana khairi ya finnar. Hadithi hizi zote tunazungumza nini maana yake? Hakuna kitu ndugu zangu na kwa bidii nyinyi na sisi kama akhlaq. Ndio namkumbuka marehemu Abu Unguja Zinjibar alikuwa anatuambia kwa Kiarabu, auladi alhishma maibiuha, hishma hayuzwi. Vipi sisi tuwe tuna hishma, wake zetu wawe na hishma na watoto wetu wana hishma, na nyumba ukataka iwe na baraka na amani, basi tufanyeni halaqat taalim, tuache hizi muzika gathering tunazozifanya, tuache music gathering tunazozifanya, tuache hii kaza mwanamme na mwanamke kukaa pamoja, haijuzu. Leo namkuta baba mtu Sheikh Salim kakaa, Allah tusami fi dunia akhira, au mama mtu anaona kaza wanacheza wanatembea pamoja na yeye hana hasemi chochote kakaa tu. Kwa hivyo yeye kafanya nini? Kashaji almunkarat. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wa la ta'awanu ala alithmi wal udwan, shirikianeni kwenye mambo ya khairi, msishirikianeni kwenye mambo ya shari. Leo anaweza kuwa baba hapendi mambo yale ya haram, lakini mke anashajia. Au inaweza kuwa mke hapendi yale mambo ya haram, baba anashajia. Haifai hata tusitawi mambo haya, tuacheni maasi. Najiambia mimi kwanza khalfan al-adawi, niache maasi yote, na sisi tunakuku hapa tunafanya muhadhara, tuache maasi yote na kila natuona. Na vipi tuache maasi, Sheikh Sultan? Wallahi al-azim, kama tutampenda Allah na kama tutamwogopa Allah. Ndio maana al-maqali nasema nini, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ukampenda mtu utafata yale mambo yanokuamrisha. Tumeipenda kazi tunakwenda kazini, tumempenda mke tumefata mambo yake, kapendwa mume kafata. Kwa hivyo vipi tumpende Allah hata tufate amri zake? Tumpende Allah hata tuache maasi? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na kila tuona tuache maasi, lakini ndio namna.
Na jambo kubwa kabisa ndugu zangu, najiambia mimi, najipa nasiha mimi kwanza Khalfan al-Ali, wala si sheikh wala si chote, lakini yananiuma mambo kama haya nikawa nayaona. Daiman ukataka kuacha munkarat, jitizame unapolifanya lile jambo. Ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako, utanifanya ndugu yangu? Ikawa leo mwanamke ndugu yangu nakwambia wewe, au mtoto wangu au mjukuu wangu, ikawa hayo mambo unayofanya unaweza kuyafanya mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Unasikiza music, una dance, unafanya nini? Au ikawa mwanamme vile vile anafanya maasi au anafanya lile jambo, atizame lile jambo analolifanya, anaweza kulifanya mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Anaendesha gari, ana dance, anafanya music, unaweza mtoto wangu au mjukuu wangu ukayafanya haya mambo mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Huwezi kuyafanya. Kwa hivyo kama huwezi kuyafanya, haya mambo haramu, tuyaache hata tupate radhi zake Mwenye Subhanahu wa Ta'ala. Dunia siku mbili tatu, tunapita njia tu hapa. Na sisi mababa na mamama tuwaguide watoto wetu, tuwavute watoto wetu kwenye njia za kheri, na watoto vile vile. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala leo tupo kwenye nyumba ndugu yetu kipenzi chetu, mnamuona huyo Sheikh Nasir bin Sa'id bin Amr Mukbali, na mashallah tunaye hapa Sheikh Khalfan bin Abdullah Al-Kitani, na Sheikh mashallah Salum bin Abdullah Al-Kitani, na tutachukua hapa Sheikh Hilal bin Saud bin Amr Barwani, na tunaye kipenzi chetu hapa Sheikh Mus'ab bin Muhammad bin Abdullah Al-Harthi, na Sheikh mashallah Sultan Dr. kipenzi chetu Sheikh Dr. bin Isa Sultan bin Isa bin Nasir Al-Ismaili, na Sheikh Muhammad bin Mas'ud Muhammad Barwani bin Amr Barwani, na mimi mzee wenu babu yenu, nakupendeni sana. Na nasema hivi kwa sababu nakupendeni Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao hichi tunachokaa na muhadhara huu atumiminie rehma na baraka na amani na furaha fi dunia na akhira. Tunamuomba Allah zisije zikatoka roho zetu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na sisi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyokuwa mgonjwa Muislam amponeshe ili azidi kustakimu kwenye amri yake, na aliyokuwa si Muislam amponeshe hata ingie kwenye Uislam. Ya Allah wahidi watu wote duniani, ya Allah wahidi watu wote duniani, ya Allah wajalie wazee wetu makaburi yao yarodhu min riyadh al-janna, na makaburi yetu na makaburi ya jamii muslimin na muslimat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Rabbir hamil walidina kama rabbawna sighara, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi توفيق. صدق بارك الله فيك.